za KTN Leo Michezo. Mkutano wa wanakamati wa Olimpiki na mashirikisho ulitibuka pasi na mwelekeo kamili baada ya rais wa kamati ya Olimpiki barani Afrika Lasagna Palemfo kutowiana na wajumbe. Huku akiwa na jukumu la kuangalia iwapo NOC imeafikiana na matakwa ya kamati ya Olimpiki duniani, rais wa kamati ya Olimpiki Afrika Lasagna Palemfo alikuwa na wakati mgumu katika kikao cha NOC kilichojumuisha viongozi wa mashirikisho za michezo nchini. I can tell you for sure our daughters, our sons will look at what we did to salvage this problem for the sake of this country. Palemfo anatarajiwa kutoa mwongozo haswa katika uchaguzi ujao, huku Kenya ikijaribu kujitakasa baada ya kugubikiwa na madai ya ufisadi na kutowajibika katika mashindano ya Olimpiki kule Rio. We are all stakeholders. That is what we are saying. We are all stakeholders. Kukawa na vuta ni kuvute, huku viongozi wa mashirikisho wakitaka kukutana na rais huyo wa Afrika, japo rais huyo alidinda kukutana nao, huku akisema kwamba safari yake ilikuwa ni ya wizara ya michezo kumwona Daktari Hassan Wario na mwenyekiti wa kamati ya Olimpiki Kipchoge Keino. Na hivyo ndivyo kikao kilivyotibuka. Kamati ya Olimpiki inatarajia Kenya kuandaa uchaguzi wa NOC ifikapo tarehe 31 Desemba mwaka huu, na huenda uchaguzi huo usiandaliwe. All a meeting of all the federation is only 15k mil. The rest didn't come. This meeting was for us to get the documents. Go and read. I'm going to annual general meeting soon. Macho sasa yatakuwa kwa Lasagna Palemfo, huku wengi wakishindwa ripoti yake itakuwa na nini, na iwapo mabadiliko ya katiba yatafanyika kabla ya uchaguzi wa kamati ya Olimpiki. Moses Wahisi.